Sio ati ingizo ati kwa room, unaenda unachatua nje. Unakongewa nje. Nje? Na sio ati nje yenye unapita. Na hiyo kukongewa nje, ni kuhatarisha maisha juu kitu na kanju. Wanakubeba na kupeleka, ni kuhatarisha bado maisha. Hapo kanju sasa zima mnafanyia wapi hiyo mambo nje? Sio ati huko kwa macorridors. Outdoor. So hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest ambaye ako na story ya maisha yake na imani ya kwamba itatumika kama kifungua macho kwetu sisi na kwa kila mtu. If you're new here, kindly remember that our subtitles are live. Click the CC button iko hapa chini for this video to be translated in English. Karibuni sana, this is the Bob Shakwila Show. Remember to subscribe and turn on the notification. Welcome. Kwa majina nani? Karibu sana kwenye show. Hii ni Bob Shakwila Show na hapo umeona tunaongea stories na tunaongea stories za maisha, si ndio? Na karibu sana, asante sana kwa tuo jasiri ambao umechukua, sio kwa niaba yako tu bali pia kwa niaba ya mtu wa pili na wa tatu. Ningependa utuambie kwa majina kabla hatujaanza show siku hii ya leo. Kwa majina mimi naitwa Mary Wanjiru Chenge. Mary Wanjiru. Mary Wanjiru Chenge. Karibu sana Mary. Hii ni Bob Shakwila Show. Na mimi naitwa Bob Shakwila. Asante. Kuzaliwa nimesaliwa katika wilaya ya Baringo. Wilaya ya Baringo, the place inaitwa Sambatia. Kuzaliwa kwangu nimesaliwa watu tumezaliwa tukiwa watoto 11, mimi ni watano kwetu. Tulianza shule katika hiyo shule ya Sambatia. Lakini wakati niliingia katika darasa la 3 ikawa lazima watu wahame huko. Ikabidi sasa Moi atufukuza, akasema Wakikuyu wote lazima wahame. Moi alitufukuza. Alitufukuza akasema ni wakariji ni watabaki huko. Sasa Wakikuyu wote wahame. Sasa baba yangu alikuwa ameajiriwa kazi na serikali, kazi ya msitu, yani forest, alikuwa anafanya forest. Lakini Moi akasema kama wewe unafanya kazi umeajiriwa na serikali kwanza usiende, lakini baadaye tulifukuzwa. Ikabidi baba yangu alikuwa amefikisha ile miaka ya kupewa retire. Sasa lakini hapo amepewa retire hiyo wakati, lakini alikuwa amepewa amefikisha miaka ya retire. Ikabidi tutoke huko. Baba yangu hakuwa na uwezo ya kutuhamisha juu. Na ikabidi aende kwa serikali ndio akope pesa, ndio apate pesa ya kutuhamisha, ndio atuhamisha huko ndio tuende sasa. Bali alikuwa yani watu wote wenye walikuwa nafukuza huko walikuwa wanaenda Nakuru. Vile tulienda Nakuru hatukuwa na mahali ya kuishi. Baba yangu akapewa nyumba ya kuishi na rafiki yake. Hatukuwa na mahali ya kukaa. Vile tulipewa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ilikuwa na mashida mingi juu. Ilikuwa na mashimo na ile nyumba ya matope. Lakini tukavumilia tu tukakaa pale hadi baba yangu tena akarudi huko kwa serikali, ndio akapatiwa pesa zingine, ndio akanunua kaplot, yani hii plot yenye tunaishi hadi wa leo. Lakini wakati tena alijenga tena akajenga tu nyumba ya matope yende tunaishi. Shida ilikuwa ni nini? Kuingia shule juu huko hakukuwa na shule, zote zilikuwa zimejaa. Akaulizia shule kaa 2 zote zimejaa. Mahali alipata shule yenye tunaweza somea ni mbali sana na kwetu, nikaa 4 kilometers, lakini tuliendelea na masomo tukiwa hapa. Tukaendelea na masomo. Unajua sasa hawa watoto wengine wako nyumba yangu ni wadogo, lakini tuliendelea na masomo hadi nikafika klasi ya 7. Nilifika klasi ya 7 pesa zikakosa. Nikakosa namna ya kuendelea na masomo. Mama yangu akatuita tukiwa pamoja, akatuambia sasa
nguvu yangu ya kuwasomesha imeisha. Sasa mtu ajishughulishe mahali anaweza enda, ama vile mjue tu hata mkikaa hapa mimi sina uwezo ya kuwasomesha tena. Mabrother zangu wengine wakaenda kuajiriwa kazi ya kulisha, shamba boy. Mimi nikaona ndi vizuri niende nikatafuta kazi ya maid. Nikaenda nikatafuta, nikaona kazi, nikapata kazi ya maid huko Githunguri katika Kiambu. House girl? Kiambu. Githunguri. Sasa ndio nilienda nikaajiriwa kazi ya nyumba. Lakini vile niliajiriwa kazi ya nyumba nikapatana na shida juu. Unajua kwa hiyo wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa na kama miaka 15. Sikuwa najua ati mapenzi ni kusema nini. Sikuwa najua wanaume ati nini, sikuwa najua. Lakini vile niliajiriwa kwa bosi wangu akaanza kunisumbua sasa. Bosi akaanza kunisumbua, alikuwa ananilazimisha lazima nilale naye na sipandilale naye. Aje. Alianza aje? Alianza sasa akaniambia aje, unajua vile nataka. Nataka ninajua sasa wakati sijui hiyo mapenzi kusema nini. Akaniambia najua vile nataka uingie kwa bedroom yako, unipigie nguo pasi. Nikamwambia pasi ipigiani kwa bedroom, sio ati tupigie pasi hapa kwa table. Akaniambia hapana, nenda ukapigie pasi hii shati yangu pasi na huko. Akakuja. Lakini wakati alikuja nikamwambia, kwa nini unakuja? Si ngoja nikupigie nguo pasi nikuletee. Akaona kama kuna kitu ninachanuka nataka kufa, akaenda akatoka. Nikafika wakati mimi nataka kushawa. Nikachukua taya naenda kwa bafu ndio nishawe. Ndio nishawe. Haikuwa Sunday. Nilitaka niharakisha nishawe ndio niende church. Juu hiyo mama alikuwa Catholic na pia sisi tumelelewa tukiwa Catholic. Kwa hivyo nilienda mahali watu wanaenda Catholic na mimi ni Mcatholic. Sasa nioge haraka ndio niende church. Lakini wakati nilitoka kwa babu nilikuwa tu na taya. Nikaingia kwa bedroom yako. Wakati niliingia kwa bedroom pia yeye akakuja fasta. Hata hakuwa na slippers, nisikie slippers inakuja. Akaingia na akafunga. Akaniambia unajua penye nitafanya, penye nitakwambia ndio utafanya. Na bibi yake yako wapi? Ako church. Ako alishamkia church. Wife yake ako church. Ananiambia unajua aje Wanjiru, ile kitu nitakwambia utafanya. Usipokubali nitakugoga na nikufukuza na wewe toke huko na manguo zako na wewe au uende kabisa. Mama Mwangi hata kukute hapa. Unajua sasa, unajua ukiwa na tayo sasa ananifutanisha hapa. Ananikintanisha tayari na iborgesha na huko. Na hujawa kitu ndani. Sina kitu kingine, ni vile tu nimetoka kwa mbafu. Na ni compound yake sio ati kwa plot ati inaweza mpiga duru ati watu wa kuhudumia. Ni kwake ni kwa plot yake. Sasa unajua alitake advantage sasa juu ako kwa bed na sina nguo. Unajua kama ndiko kuna nguo ningezizuia kidogo. Akanilalisha. Akaniambia lazima. Na akaniambia hata sio leo, usifikie ati ni leo tu sikia. Tutaendelea na kufanya mapenzi na wewe. Mpaka wakati nitakwambia nimetosheka na wewe. Akaniambia, nikamwambia mimi nitaambia mama, aje nijaribu. Kijaribu ndio ukikisha ndio utaona. Nikanyamaza. Kuendelea vile aliendelea kunitumia akaendelea kunitumia, si nikapata saa mimba. Nikapata mimba. Wakati nilipata mimba mimi nikasikia niko na stress nyingi sana. Sasa nikajiuliza, ulipata mimba ukiwa hapo na yeye? Sasa nikakaa miezi 3. Nikasema hii siwezi nyamaza, lazima niambie bibi yake. Ikabidi sasa nimuite nimkalisha chini nimwambie. Lakini kumwambia nilikuwa na hofia, nisimwambie nifanyie kitu mbaya. Ikanibidi nimwambie, nikamwambia unajua sasa mimi ni kuhani. Na hii mimba sio ya mtu mwingine. Hii mimba ni ya Bwana yangu. Hii mimba ni ya Bwana yangu. Sasa akaniambia unataka kuniambia aje? Nikamwambia na ni kweli dini, si akisiri. Akaniambia hapana. Yeye akaenda akakimbia akaenda na huko kwa bedroom yake. Na
wakati aliingia kwa bedroom yake akakuja, nikafikiria amekuja nikafikiria kuna ameendea kisu ama kitu kingine akuja niponge. Lakini wakati alirudi akaniambia kaa chini hapa. Akaniambia aje, unajua vile nataka mimi, nataka hivi hii siri usitoe hii siri ije. Juu ukitoa hii siri bwana yangu ataibika. Kwa hivyo unafaa unyamaze. Nikanyamaza tu mimi nikaendelea. Na akaniambia vile utafanya utakaa huku, sitakufukuza. Wewe utaendelea na kazi. Nikaendelea bado na kazi. Akaniambia unajua ukitoa hii siri nje useme mimba ni ya bwana yangu. Bwana yangu ataibika. Sasa huyu ni bibi anajaribu kufunika mzee wake. Anafunika mzee wake. Sasa mimi nikasema aje, hapana, bado niko na stress mingi juu sasa naona nimepata mimba. Sasa hii mimba nitailea aje? Na tena nikisani nitalea mtoto. Hiyo siku hiyo wakati tulikuwa tunalipa 1,000. Wakati nilikaa hapo nilikuwa na stress ati anaweza fikiria kitu kingine, anigoge ama aniue ama aniduke kisu. Akaniambia hapana, mimi vile nataka ukae, ukibakisha mwezi mmoja ndio utaenda kwani kuzaa. Na nilivumilia mpaka nikakaa huko. Wakati nilibakisha mwezi mmoja sivyo nikaenda nyumbani kuzaa, kujifungua. Ulikaa tu nao? Nilikaa na tu na wao. Huyu bibi hapo anagombanisha mzee wake? Alikuwa anamgombanisha kaa niko. Na labda alikuwa anagombanisha na akiwa na huko. Hukuona bibi anaweza kufanyia kitu mbaya? Unajua umetembea na mzee wake. Sasa mimi nilikuwa na hiyo hofu. Nilikuwa na hofia, yani nilikuwa na uoga, lakini singetoka ati sikuwa najua hiyo place ati ningetoka niende nikatafute kazi mahali nyingine. Zabidi tu nikaa. Nilikuwa mgeni huko. Mimi wakati nilifika wakati ya kusaa, nilibakisha mwezi mmoja nikaenda saa home. Na wakati nilienda home nikaenda nikakaa mwezi mmoja. Wakati nilienda home nilikuwa naambia mama yangu asiende kunigombanisha. Sasa niko mzito na nipeleka masida ingine kwa kule nyumbani. Mama yangu pia aliniona nikiwa bari, nikaona amefanya hivi. Nikaona basi sasa hapa aidha nichapo na mama yangu kama nikukushe. Wakati nilifika akaniambia huku uweska, huku utakaa. Utahama na utaenda. Nikafikiria aje mama yangu ananiambia nitoke huku niende, na mimi nitatoka niende na huku sirudi. Na si ati ninaenda safari, nataka kujua sasa. Nikatoka nje, nikaona pale kuna kabusi. Hiyo busi niende nikate kamba, nikuje nijinyonge. Unajua sasa mimi nikata kamba nikaingia nayo kwa nyumba. Nikachukua, nikajifunga vizuri, nikachukua stool. Lakini roho akakuja akaniambia kwanza enda haja. Nikaenda haja kwanza. Ndio ukuje umalize. Sasa nijimalize sasa. Lakini mama yangu sijui alifikiria, mama yangu akakuja akapata kamba kwa bedroom. Akaniuliza hii kamba ya nini? Nikamwambia nilikuwa nataka kwenda kutafuta kuni. Akachukua kamba na akaitupa. Nilikuwa nimekuridhika, nikachukua pesa nikaenda nikanunua dawa ya panya. Unaona? Nikanunua dawa ya panya. Ndio nikuja sasa nikunywe. Ndio nikufa sasa. Mama yangu aliniambia anitaki hapa atanikosa kabisa. Nikachukua tena nikaiwekelea pale kwa stool. Tena mama yangu akakuja. Akaona ile dawa pa. Akaniuliza nini dawa ya panya umenunua? Nikamwambia hapana. Dawa ya panya nimenunua juu huku usiku kuna mapanya wengi sana. Nataka kuroga panya. Ni kama lisensi kitu. Akachukua na akaenda akairuza kwa choo. Akaniambia acha kufikiria hiyo mambo mingi, nafikiria mzae mtoto sio kidonda. Mtoto Utalea. Acha kufikiria hiyo mambo. Hiyo ni upuzi unafikiria. Nikafika wakati ya kujifungua. Wakati ya kujifungua tena ikawa shida juu nilikuwa nimekaa na uchungu siku 6 kwa nyumba bila hata kwenda hosi. Nilikuwa naitiwa wa mama
Wenye wanasasalisha mtu akiwa kwa nyumba wanashindwa, wanakuja wanaenda. Siku ya saba ndio nikapelekwa saa hosi. Wakati nilipelekwa hosi saa hiyo na medical level 5. Unaenda kujifungua? Nikaenda kujifungua. Lakini bila kujifungua kwanza nilijifungua tu vizuri. Lakini shida ni kutoa mtoto kwa maternity. Shida ni kutoa mtoto kwa maternity. Kwa nini? Juu hakuna pesa. Hakuna kitu yoyote. Sina pesa. Hawa hawajakulipa anything. Hawajalipa anything, sina. Mama mwenzangu mwenye alikuwa amenipeleka akaniambia, sasa tutafanya hivi, itabidi tuimbe huyu mtoto. Tuimbe mtoto. Wauze. Amuimbe, amtoe hosi. Tuimba, sio kumuuza, amtoe hosi. Akaniambia fanya hivi, jifanye umeenda kwa choo na uende na utembee. Kwa bahati nzuri kwa geti hakukuwa na soja. Mimi nikatoka. Lakini najua mtu mwenye amezaa kutembea ni pole, basi tembea haraka na hizo chungu. Akaima mtoto na akaniambia vile tutafanya hizi nguo tulikuwa tumebeba za kufarisha mtoto hatutabeba. Tutasiacha tu siasi imba mtoto na bebanisha tena mabagi za mtoto. Akachukua mtoto. Sasa na usisahau hiyo wakati ilikuwa kwa baiskeli, nililetwa na baiskeli. Akafikisha kwa stage. Nikifika kwa stage ni kuingia gari. Tukaongea na dereva akaambiwa na huyo mama, wewe tukifika utapatiwa pesa tukifika juu. Sasa hatuna chochote. Lakini tulifika na akatoa pesa zake. Sasa ikawa sasa ni ile shida ya kuendelea kulea mtoto. Endelea kulea mtoto na mashida ikaenda kulea mtoto na kimbarua kuenda kibarua na sikuwa natoa pesa hiyo wakati. Nafanya kazi natoa aidha unga, natoa aidha bembe, unga ama viazi, lakini sio pesa. Hakuna pesa. Nalipo na chakula. Nakuja sasa hata nasema chakula tutapika, tutakula wote pia na watoto wao wengine lakini unajua ile wakati ya kuenda na kulima lazima nibebe mtoto na nimkarisha hapo, nimaliza kazi ndio nikaendelea kumlea mpaka akafikisha miaka 3. Wakati alifikisha miaka 3 nikachukua sasa safari ya nikarudi bado huko Githunguri, lakini sio hiyo boma. Nikarudi sasa nikaenda kwa boma nyingine kazi bado ya nyumba. Kaendelea kufanya kazi ya nyumba, nikafanya kazi ya nyumba. Hiyo wakati hakukuwa na simu. Lakini brother yangu hata kaa aliaga, alikuwa anafanya kazi huko. Nikikusanya pesa nampea anapeleka nyumbani. Hakukuwa na simu. Sasa ikafika mahali hiyo kazi nikaona hii kazi iko na pesa kidogo sana. Juu wakati nilirudi ndio nilianza kulipwa 1200. Sasa si ngiri ni 1200. 1200. Hii 1200 ni fare ya kwenda na ama ni pesa za kutuma ama ni kununua nguo za mtoto ama ni nini. Sasa ikawa ni confuse sana. Najaribu kufikiria. Mimi nikaambia brother yangu nitafanya hivi, si itakuwa na kupatia pesa sasa ya kupeleka nyumbani, lakini vile nitafanya miezi 4 hizi pesa nitakuwa nazo niende nazo nyumbani, nikajua vile nitaweza fanya nikiwa nyumbani. Wakati nilienda mama yangu akaniita akaniambia fanya hivi, nunua kabusi. Wakati nilinunua busi zikaendelea kusaana, lakini nikapatwa na shida ya meno. Sasa meno yangu ikawa inaniuma sana. Sinakuanga na shida ya meno. Sasa meno ikawa inanisumbua sana. Kiasi yani hata siwezi toka kwa kitanda. Sasa kile busi sinikuuza sasa. Sinikwenda kuuza hosi. Unauza nini? Mbuzi. Kwani mbuzi walikuwa wengi? Mbuzi zilizaana, unaona? Vile zilikuwa zimezaana hizo. Ninauza zingine napeleka shule, zingine naenda nazo hosi. Ikafika bahati nikaambiwa lazima nilale juu nitengeneza hizi mbuzi.
Mama yangu akaniambia hapana, utaenda kulala, nitakutafutia majani, kuna kamuti kengine ukiweka kwa meno haiumi, lakini inajitoa yenyewe. Ndio mama yangu alinifanyia sasa. Lakini nikaambia mama yangu hapana, juu meno zimetulia, zimeanza kunisumbua, hata niende nikatafute kazi. Ndio nikakuja sasa huku Nairobi. Sasa hiyo wakati unajua ilikuwa 207 kazi yenye nilikuja nikapata ni ya kuuza changa huku Nairobi. Hii changa mnapikia huko ama? Hiyo mimi nilikuwa nimefundishwa mpaka vile ninaweza pika. Hata kupika ninaelewa kwa msitu nikiwa peke yake kupika changa. Hapa Nairobi. Hapa tu Nairobi. Nimeenda kuuza changa. Ile katika ile hali ya kuuza changa si nikaanza kunywa kidogo. Nikaanza kukunywa. Sasa nikakuwa mpaka addicted hata kukula security hapo. Yule mdosi mwenye alikuwa ameniajia akaniambia hapana, tutaendelea na wewe na hii kazi na wewe kazi ukichukuliwa pombe kiasi. Itabidi sasa wewe uende ujishughulishe. Mimi hata kunilipa imagine. Nilikaa kama miezi mbili nikiuza hiyo chana. Lakini ile miezi mbili nikasikwa, nikapelekwa ndani na chief. Unajua chief akikushika, kesi ya chief inakuwa different na kushika na makara wengine. Napelekwa ndani, nikapelekwa Kasarani. Nikakaa Kasarani bila kushughulikiwa na mtu. Hata kuna mtu alikuwa anakuja kuniona. Hata nani. Hata mabisi zangu kuna mtu alikuwa anakuja kuniangalia. Sana kula hizo chakula za huko. Wale hiyo Kasarani ni buko kwa cell ama ni prison? Ni cell. Ni cell. Nikakaa uendi koti. Siendi kotini, sipeleki kotini. Bado nawekwa tu huko. Na askari. Nawekwa tu huko. Mimi nikasema hii sasa nitafanya aje? Waliona nimekaa sana, wakanifungulia, wakaniambia wewe utatoka lakini utafanya kazi. Utaosha hizi masomo zote, uosha hizi makorido, uosha makarau nyumba zao, uoshe. Na uvalie huko kwa compound. Nikaachili. Uliajiriwa wanakulipa ama ni free? Waliniachilia. Kile nilifanyisha kazi halafu wakaniambia wewe ndio kuna mtu anakuja kunishughulikia. Nikaenda nikakuja. Nilikatembea mguu kutoka Kasarani mpaka hapa. Nikatembea tu na njaa zangu zote. Na huko pia kuna machawa, ninakulia mpaka na chawa. Nikakuja. Nikakaa tu pale, nikafikiria nikashinda. Sasa nimerudi, nitarudi tu huko. Niendelee kuuza changa na mwenye kuniajiri hata ashughulikangi na mimi. Nikarudi tu usiku na mahali ya kulala. Nirudi tu. Akaniuliza sasa unafikiria aje utaendelea na kazi? Nikamwambia hapana, sitaendelea na hii kazi ya kuuza changa. Lakini utanikubalisha nikae hapa nitafute kazi mahali ingine. Hakukataa. Akakaa nikakaa huko. Nikatafuta sasa ndio nilipata kazi hapa ya club. Nikapata kazi ya club na sio kazi ya kuuza. Akaniambia wewe kazi yako utakuwa unaosha huko. Utakuwa unaosha. Ukiosha wewe unaenda kujitafutia chakula lakini nitakuwa nakulipa 200. Wakati nilikuwa naosha nikapatwa na shida ya nikakojeka mguu. Kilabu inakuwa na uchafu mingi sana. Nikakata na kachupa. Hiyo kidoda ikaanza kuwa yani mguu ikaanza kufura. Akaniambia hapana, utafanya kazi juu hasa wakikuona ukiingia hapa ukiwa mgonjwa hivi watalalamika. Enda utakuta vile utatibiwa. Nikishatibiwa ukuja. Sikuwa na mahali ya kukaa kwanza. Nilikuwa nakaa tu hapo. Na nilikuwa nalala kwa hako Kasarani kwa pale. Usiku ikifika ndio nahokia sasa. Mimi ni mgonjwa na niko na siko bahari ya kulala. Nikiwa pale jamaa mwingine akakuja. Akaniambia hapana. Sio sasa ufanye hivi, twende na wewe nikusaidie na mahali ya kulala. Nikamwambia tunaenda kwako. Akaniambia
Tukaenda nikifikiria tu ati ni mtu tu ati ananikurumia tu ati anajua naona niko mgonjwa. Kumbe wakati niliingia kwake akaona kumbe nyama imejira na wewe ni mgonjwa. Na mgonjwa, mguu yangu ilikuwa mgonjwa kiasi karibu useme nilikuwa na kansa. Nikaingia. Wakati niliingia akafunga. Wakati alifunga akaniambia, nikamwambia sasa utanipea kipi? Akinitoa pale aliniambia atanipea tu. Ili kufika pale akaniambia hakuna pesa na kukupatia. Na nitakufanyia kila kitu nataka. Nikamwambia una huruma na venye unaona mimi niko mgonjwa hata mguu. Sasa akaniambia hiyo ni yako. Sasa si afadhali ukiwa hapa kuliko pale. Nikamwambia tafadhali mahali ninakaa lakini mtu ananisumbua. Wakati kubishana na yeye hivi ndio nitoke akanigonga ndio meno. Akanigonga meno mpaka meno. Ndio unaona hiyo meno hiyo. Tuone. Mpaka kiasi alinigonga meno ikatoka. Unaona? Akanivuja. Na bado hii meno nilikwambia pale kitambo nilikuwa na shida ya meno. Hii meno nilikuwa nimekusanya pesa wakati nilirudi kazi huko ndio nikawekwa hii meno. Sasa hata niligonga meno na ni ya kuwekwa bado. Wakati aliona damu imejaa kwa kitanda, si ndio akachukua hiyo meno akaenda akainisha kwa choo. Sikuwa nimeiona mbele, aliona mbele yangu. Akachukua meno akainisha kwa choo. Wakati alinisha meno kwa choo akapotea juu. Kwa watu walilalamika sana juu. Walikuwa wanastaka wakipata wamchape akapata. Nikaambiwa fanya hivi, utachukua hiyo medicine imejaa damu. Wewe uende nayo post uripoti hiyo kesi. Nikaenda nikaripoti. Wakati niliripoti nikaambiwa niende hosi. Kwanza niende hosi alafu nirudi wanipea umbi. Ikinipea umbi niende milimani nichukue pili. Sikuweza juu sikuwa na fare. Hakuna mtu ananisaidia na fare ati naweza enda milimani nichukue pili ndio nipate haki yangu. Hakuna. Kanibidi ati sasa tuongee na wazee wa kijiji. Wazee wa kijiji kuongea na wao na wao wananikoroga. Sijui pesa zenye walilitisha ngiri mimi nikapewa ngiri moja. Sasa ngiri moja itanipeleka hospitali. Hiyo ngiri moja itanisaidia kurudisha meno yangu. Na meno yangu nilikuwa nimewekwa na 80,000 kwa hospitali. Sasa ikabidi tu nituliza. Hiyo ngiri moja ninaenda hospitali na natibiwa. Uko nilikuwa nimechapa kiasi nilikuwa na mask. Singeweza kuenda bila mask. Nikarudi. Vile nilirudi pale na hiyo mguu yangu venye ilikuwa mgonjwa nikapata bosi mwenye alikuwa ameniajia club ndiye alinichukua akaniambia nikupeleke hosi, akanipatia best yake anipeleke Kiambu. Pelekwa Kiambu nikakataliwa. Kaambiwa hapana, hiyo mguu yako haiwezi kutengenezewa huku, itabidi uende Kenyatta. Nikashtuka nikasema, "Kai, kwani mimi nitaenda kupoteza mguu wangu ama nini?" Sasa hiyo uchungu yenye inanikula mpaka roho. Nikarudi. Vile nilirudi hapa. Vile nilirudi ndio nikachukuliwa nikapelekwa na Nazareth. Huko nikaenda nikatibiwa, lakini kabla nitibiwe nikaambiwa lazima uingie lab. Nipimwe kila kitu. Nikapimwa kila kitu, hakuna sukari, sina kansa, lakini damu yako ni chafu. Najua damu yako ni chafu. Lazima sasa tukutibu. Ile hosi iko karibu na wewe, unaenda dressing. Nikaenda nikatibiwa na nikakuja. Vile nilikuja mguu nikadresiwa na ikapona. Vile ilipona sasa nikajiuliza sasa nitakuwa nafanya aje. Nijishughulisha sasa ndio vile nitakuwa nitapata pesa, ndio mtoto wangu ako home. Ndio nipate pesa ya kunyesha. Vile nilikaa pale nikafikiria sasa nikaigiria ile kasi ya tuseme ukahaba. Nikaingia katika ile kasi ya ukahaba. Ukahaba. Sasa hapo ni wapi sasa huko? Hapa tu bado hapo Marui. Kuingilia hii kasi. Kuingilia hii kasi. Najua lazima utumie drugs. Drugs. Utumie drugs. Ndio uweze na najua ukitumia hizo dawa zina kufanya uone kama una shida.
Tuambie day one ilikuwaje vile sasa unaanza kujiuza? Mambo ilikuwaje? Day ya kwanza ndio nianze niliona aje, kwani hawa wanatumianga hizi madawa, si wanapatanga pesa. Mimi nikafanya tu ka 50 bob nikapata hizo dawa kununua ni moja mbao kununua dawa mbili, na hizo dawa mbili za kufanya uwe mlevi hadi kesho. Ni slow, zinakuwa slow sana. Mimi vile nilikunywa hizo dawa ikanionyesha sasa ni sio hata mwanaume namngojea, ni mimi nafuliza. Ni wewe unaenda? Ni mimi naenda. Sasa uenda huko, unajua ukikuta mwanaume hawezi kukupea kitu. Hata chakula atakununulia, lakini chakula hata akikununulia chakula unapata pesa unataka utafanya aje? Kweli. Sasa inabidi mimi nijitume zima. Nijitume zima, sio ati unaenda, sio ati uingiza ati kwa room, unaenda unachatua nje. Unakongewa nje. Na sio ati nje yenye unafanya na hiyo kukongewa nje ni kuhatarisha maisha juu kitu na kanju. Wanakubeba na kupeleka, ni kuhatarisha bado maisha. Hapo kanju sasa zima mnafanyia wapi hiyo mambo nje? Sio ati huko kwa corridors. Outdoor. Sasa mimi nikaona hii kazi singefaa kidogo. Nikaona hapana, hii sitawezana. Kumaanisha ulikuwa mnagongania nje fungu. Na saa hiyo nje na anakukunjia nje. Juu wale wanaingia huko ndani wanaenda kupata pesa mingi. Wao wanaingia pesa mingi. Unataka hii nje tu. Sasa mimi sijafikisha ile kirasi ya kuingi. Sijafikisha kirasi ya kuingia ndani. Hii inamaanisha unavaa nguo fupi. Sasa sijavaa nguo fupi, mimi ninavaa tu hivyo. Wenye wanaingia mimi ninavaa tu hivyo kiushaki sema. Wenye wanaingia huko ni wenye wanavaa tu hivyo. Sasa wewe ni wapo nje shughuli ishe. Sasa zile pesa ni kura. Hizo pesa ni kama tunatoka zimeroka. Hata siwezi kusaidia. Unakuja unakula na unakunywa zinaisha. Sasa hiyo mashida ikawa imenipeleka badi. Nilipata mpaka na kifua juu ya baridi. Nikikuja hizo pesa nitatafuta pesa bado nalala hivi nje. Kuna siku nilikuwa nasumbuka huko, bora asubuhi ifike. Siku moja nikasimama pale. Nikasimama tukiwa peke yangu. Sasa kisuliza mtu. Nikasimama pale. Sasa acha nikuambie. Baba mwingine akakuja. Baba. Sio kijana kama wewe, baba. Baba mwenye miaka yake imeenda. Akakuja akaniambia, fanya hivi, tuende kwangu. Singekataa. Siku nilikuwa nimekaa siku 2 hata sijakula. Ningekataa juu huyo baba akaniambia mimi nitakaanga garden estate. Nataka muende kwake. Kamwambia sasa tukienda utanisaidia. Kaniambia hapana, wewe usijali, tukienda nitakujenga. Nitakiwa venye nitakujenga. Na unajua tu ni baba ako na gari. Usifikirie ako na ndai. Ako na gari? Mimi kwa sababu kuona gari hivi, utafikia mtu akaenda kutoa kitu. Kitu kubwa. Nikaingia mimi kwa gari. Nataka kwa garden. Nenda garden estate. Ni kwa boma yake. Garden. Ujue ndio utakuwa garden sasa. Unajua garden kwa wadusi. Nikaingia. Ndio sasa kwa boma. Ni nyumba unaona ni nyumba smart. Akaniambia huku kwangu, mtu akiingia huku lazima uoge. Yasipanda kwa kitanda bila uoge. Uoge. Akaniambia nafanya hivi na uharakishe. Toa nguo. Kuingia kwa bafu sasa. Najua utatiji huko kwa wenyewe. Akaniambia mimi siwezi kubali wewe uende uoge peke yako. Unaenda na kuoga. Unaenda kuoga na wewe. Akaniambia unajua aje, ingia kwa bafu. Uingie kitu tunaingia na unajua kuna shawa. Kuna shawa. Kaingia. Akafungulia maji tena akafunga. Akaniambia
Lakini vile tulitoa kwa nini? Nilitolea nguo kwa bed kwa siti kwa bed sasa. Mimi kuangalia huyo msanii kashindwa gai. Mimi na unajua ni mbaba. Ni mbaba. Unashindwa kuangalia hiyo mbolo yake. Kiboko. Hiyo na bado ija rungu. Rungu Ya mzee. Ya ni mzee. Na bado ujui haiko tayari kufanya kazi, unaona? Bado imelala lakini kimo ni kikubwa. Kaingia kwa bafu, sasa ni kuoga. Akaniambia sawa inama. Hata hakuna hata sikukuambia ukuje kuoga. Inama. Baada hata hujaosha huko chini. Akaniambia sikuwa na haja huo. Ngube akaniambia inama. Anataka kukunja hapo kwa bafu. Nikainama. Kuinama ile kuinama kwake si nini hiyo rungu yake si iliamuka. Si iliamuka sasa ni kunifunga kitu. Iliamuka sasa ikatoshanaje? Unasema ilikuwa imelala kama imelala ni kubwa. Nikashitwa kai. Ni mimi kweli? Nyama. Sasa ni mimi hiki. Kilo. Nitavumilia kweli. Akaniambia hiyo ni shida yako. Unajua simwambii. Sasa nimeenda tu hii. Sasa kazi yake ndi sana kuuliza. Akaniambia hata hili kiojo. Hii hata sijafanya kitu. Ndio umeanza tu. Nikuanza tu. Akaniambia hapana. Toka. Kanimshanisha kwa bed. Ulikuwa tu umeoga kweli huko chini? Sasa vile alifanya akaniambia ndio nikashawa. Akaniambia sasa ni kuingia kwa kitanda. Wakati tulikia kwa kitanda, hiyo ndio mambo ilikuwa. Ndio aliniambia mimi nitakutomba na hata kitaka kupiga nini kuwika uite peke yako, hiyo mimi siko. Bora anasema anataka tu kukukunja. Kunikuja kisi ni mguu, anachukua mguu anainua hivi. Si ati tafadhali. Si tafadhali. Mkunjo. Kunikuja. Akaniambia haya fanya hivyo. Nikamwambia sasa nilikuja kuniuliza. Niambia hapana, mimi nitaomba mpaka utoe upige nduru. Na si ungepiga tu manduru na kuacha. Unapiga nduru na ni compound yake. Hakuna mtu anaweza sikia. Unajua kwa watajiri hakuna mtu anaweza kusaidia. Sasa akanisidia, unajua ile kuforce. Unajua ile kuforce. Kitu yake ni kubwa sana. Ile kuforce ikabidi sasa mahali itoe mpaka nitoe mpaka damu. Nitoe mpaka damu. Unaona? Hiyo kitu ni excellent. Ni kitu kikubwa, ni kinyama, ni kunyama. Ikabidi ikafika mahali mpaka nitoe damu. Baada ya anakukunja. Na bado akasema hata utoki. Sasa hiyo ni kitu saa 9:30 usiku. Akaniambia hata utoki. Basi kusamehe. Akaniambia ingia kwa bafu. Enda ukashae. Rudi na huku. Na nikaenda kwa bafu na nikashawa na nikarudi. Nilirudi akaniambia hapa. Akaendea kuforce. Anakuwekelea. Kuforce. Sasa ile kitu nilikuwa naogopa asiingie na nyuma. Hata angeingia na sema mkono. Imagine kama na huku naogopa na umia na kama angefikiria. Ningefanya aje? Na nilikuwa peke yangu. Mbaya sana. Ikabidi sasa hata kutembea ikawa nishi. Kutembea kwangu ikawa shida. Kutoka pale nje kutembea ikawa ni shida. Sasa ana hadi na mimi akiniambia niingie kwa ng'ombe. Anirudishe. Nikiingia kanisa na hakuna hata kitu. Hata kitu anipea hata shilingi 10, hakuna kitu alinipea. Hakuna kitu. Alinitumia tu hivyo na kwa sababu alinifunza kitu saa 11 asubuhi. Na mari ni huko ndani kabisa. Mari nimetembea karibu Rosters. Karibu Rosters. Nikakuja nikatembea hadi nikarudi.
Nikaendelea tu na zile mashida juu sina mahali ya kulala, sina nini, sina kuja kula. Sasa inabidi mwanaume akikuja na kupea swani, anaenda anakutumia na si ati kutumia sasa ya upole, ni ya nguvu. Hapo kwa mwingine anakukunja hapo kwa street. Naona sasa ikabidi sasa niwe na nikapatwa na ile shida juu ya stress, nikapata ile shida ya pressure, nikapatwa na pressure. Sasa kuanzia hiyo wakati hadi saa hii sina mbele, sina nyumba, sina mbele wala nyuma. Hata saa hii ninakaa tu for juu. Yaani usiku inaingia unaanza kuhofia. Wanaume wanakutekea advantage. Inakubidi sasa ulale nje. Ukienda kwa mwanaume hiyo ni shida. Na hapo nje huoni mtu atakupata tena akuwekelee vitu. Sasa unajua unaingia kwa masoko kwa vibanda. Na nikipata vyenye unajua huwezi ona mwanaume anapita akuo. Wewe hujawahi shikwa hapo na mwanaume? Mwanaume hajawahi kupata hapo? Hapo? Hapana. Sio ati nalala ati mahali pamoja kila siku. Si mtu anaweza kufuata nyumba. Sasa saa hizi wewe vile umeng'ara hivi unalala hapo. Sasa unaanza vile nimeng'ara hivyo. Ni mama mwenzangu alikuja akaniambia umekaa sana na uchafu siku nyingi. Sikaka karoni. Na nikuje nikupea mahali uoge. Nikuje nikupatie. Kwenda kwangu leo alinisaidia na hilo. Na akanisaidia na kila kitu basi. Akaniambia wewe uoge tu. Ninakaa na jambo siku nyingi sana. Ndio maana tunaona tu. Na kazi iko aje wewe? Sasa unafanya kazi gani sasa kujikimu? Sasa hiyo ni ile tu kazi. Bado unaenda kupeana kitu. Sasa unaona kwa sasa. Kwa sasa labda nikipata tu kibali siku nafua nguo wiki mara moja natoa 200 nikituma utatulia mtoto wangu. Ndio mtoto wangu hata saa hii aende shule. Na sasa ako grade 6 na bado unajiuza? Bado unajiuza kwa street? Kwa street. Uliamua kutoka huko kabisa? Kwenda kujiuza? Bado unaenda? Nitafanya aje? Sina kawaisi. So inabidi uende pia? Inabidi. Wewe mtu anaweza kusaidia aje akitaka kusaidia basi uache hii mambo? Napenda kuacha. Afanye nini? Mwenye tu anaweza penda kunisaidia, nisaidie aje na makazi ama nione nikiwa na niko na kabiashara, nikiamuka na kabiashara kama kabiashara kama kakuuza nini? Mari kama besheni. Uko shule itakulipia rent? Hiyo natamanangi sana hiyo kazi. Pole sana kwa umepitia. Najua Mungu anakupenda ndio sababu umefika hapa leo, si ndio? Mtu pengine angetaka kukufikia, atakupata kwa namba gani ya simu? Namba yangu ya simu ni 0748 840 384. 384. Majina ni? Mary Chege. Ni? Mary Chege. Mary Chege. Mary Chege. Hiyo ndio namba yako ya simu. Ninajua watu watakusaidia na watasimama na wewe, si ndio? Pengine kuna msichana hapo nje anaweza dhania hii mambo ya kujiuza ni mzuri, si ndio? Ama bado ametoroka kwao, anafanyia wazazi kiburi, anadhania street life ni poa. Unaweza mwambia nini kabla hajafunga shule? Naweza mwambia asiwe na hiyo mafikiria ya kufikiria hii kazi. Hii ni kazi ya mambo mingi unasapitia. Kazi ni mambo mabaya sana. Ningeweza muadvise afadhali ufikirie hata kama ni kuajiriwa, afadhali uende uajiriwe. Lakini sio kufikiria mambo utoke atiende kujiuza. Kweli kazi na kuanga na mafuta. Mungu akubariki sana kwa wakati wako, si ndio? Asante sana. My good people, thank you so much for keeping it locked at Bob Shakwila Show. Let's help this lady pali ambapo taweza. Remember to subscribe and turn on the notification for these and very many videos to come each and every day. Bye bye, God bless you.